Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, ukiwa ni msimu wa 3, msimu wa mwisho kabisa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 1924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012, kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita. Ilikuwa ni sehemu ya 12 tulipokuwa tumeshia. Mwanajeshi mstaafu wa jeshi la Mbogolendi Ashraf Kibwana alikuwa ameshatoa sumu zote katika mwili wake, na siri zote alikuwa ameshazitoa. Na sasa kila kitu kilikuwa wazi kwamba bosi wa kundi la UMD la kuasi nchi ya Mbogolendi alikuwa ni bwana Dickson Chitopela, kiongozi mkubwa kabisa katika serikali. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 13. Mpaka hapo sasa hakukuwa na maelezo ya ziada ambayo walikuwa wanahitaji akina mfarume Irvisi pamoja na wenzake. General, unashauri kitu gani hapa? Aliuliza vile mfarume Irvisi, na ukweli kwa namgeukia General Sixmundi. Mtukufu mfarume, hapa kusema kweli tunasubiri amri yako tu. Ni vile utakavyoona inafaa basi tutatekeleza. Lakini ni muhimu sana Dickson Chitopela awekwe chini ya ulinzi mara moja kuanzia sasa hivi. Alizungumza vile General Sixmund, ikiwa ndio ushauri wake kwa mfarume Irvisi. Sawa basi, mara moja Chitopela akamatwe na avuliwe hadhi ya kuwa ni waziri wa mfarume, na aondolewe kabisa kwa katika orodha ya VIP, na kwa kinyimwa haki ya kuwa waziri mstaafu. Alizungumza vile mfarume Irvisi kwa maana kwamba hapo tayari alikuwa ameshafanya maamuzi, na kilichobaki ilikuwa ni taarifa kupelekwa sehemu husika tu. Lakini mtukufu mfarume, kabla ya wote, kwanza kabisa tunaomba tumkamate Chitopela kabla hajagundua kama kuna lolote linaendelea. Alizungumza vile General Sixmund, na hapo sasa malikia Vasilisa akaunga mkono. Na tena itafaa kama utamuita Godwin House kabisa, na kisha utangaze kumvua waziri, na kisha wekwe chini ya ulinzi hapo hapo. Vikine hivyo ataweka mpango wa kutoroka mapema kabisa na kwenda kujipanga kivingine kwa ajili ya kurudi na mapinduzi yake ambayo siku zote yuko nayo. Alizungumza vile Markia Vasilisa, na hapo Irvisi akaonyesha kukubaliana na swala hilo. Sixmund hakikisha Ashraf anapata sehemu nzuri ya kuishi yeye pamoja na familia yake, wakati tunaendelea kuweka sawa makazi yake kule Pombo za Kwala, na apate huduma zote za kiutawala, mavazi, chakula na kila kitu pia. Lakini msimweke wazi mpaka operesheni itakapoisha. Alizungumza pale Irvisi, na huko alikuwa anaondoka pamoja na mke wake Vasilisa. Wakati huko nchini Mbogolendi mambo yakiwa yanaendelea kama hivi kuwa hadharani kabisa, huko nchini Tanzania nje ya jiji la Dar es Salaam tunazungumzia kwenye msitu wa Kazi Mzumbwi, ambako msako mkali ulikuwa unaendelea. Huko mipango mbalimbali ilikuwa napangwa ndani ya msako huo huo baina ya polisi wao kwa wao, bila polisi wengine kujua kinachoendelea. Akiwa anamaliza kuzungumza na simu na ule nje, bwana Kadumi akashtukiwa na Captain Kobe, ambaye huyu alikuwa amejificha pamoja naye kwenye ficho moja, kwamba atazame upande wa kusidi, ambako kwa njia ya kuingilia pale kwenye mashimbo ya kokoto, kwa mbali wanaona mianga ya tochi za simu hivi. Oho, wameshajileta hao. Alizungumza pale bwana Erasto Kadumia kwa sauti ya chini. Sasa mkutu unafanyaje? Maana lazima watayaona magari hapo chini hapo tu uliko paki. Aliuliza vile Kobe, ambaye huyu kama alivyokuwa Kadumia tu alikuwa na bunduki yake SMG, na huko Kadumia alikuwa na bunduki aina ya HKG95 Assault Rifle 5.56 mm. Lakini CP ule nje amesema kwamba alikuwa na tukio linatokea muda si mrefu, au watarudi kule ambako ametoka, ili kusudi kuwahi hilo tukio, kwa sababu tukisema kwamba sisi tu washema. Kabla hata bwana Kadumia hajamaliza kuzungumza, tayari kasikika risasi kutokea kichakani. Tumepigwa, ilisikika sauti kutokea kwa wale watu waliokuwa na vitochi. Hapo sasa ilikuwa ni kama wamefungulia mbwa hivi. Zilisikika risasi nyingi fulizo zilikuwa zinaandamana katika eneo hilo ambalo wale wenye vitochi walikuwepo, yani askari wa jeshi la polisi, ambao walionekana walikuwa najaribu kukimbia huko na huko kutafuta maficho, lakini walikutana na risasi ambazo zilikuwa zinawapeleka chini. Wakati wale ule sasa wanaonekana mwanga wa magari mawili ambayo haya yalibukia kwenye bonde kutokea upande wa barabarani.
Kitendo bila kuchelewa nayo sasa yalikutana na risasi nyingi kule kweli, kiasi cha kuanza kurudi nyuma, huku na wao pia walikuwa wanajaribu kujibu mashambulizi. Wakati ule hakuna hata polisi mmoja pale chini ambaye alikuwa anaonekana akijaribu kujiokoa, kwa sababu wote tayari walikuwa melala chini. Idadi yao japo haukuonekana vyema walikuwa ni kama watano hivi. Pale chini ilionekana mianga ya tochi za simu za watu zikiwa zimelala chini. Yale magari ya polisi yanafanikiwa kutoka katika eneo hilo, nao sasa wakatoa taarifa kwa wenzao ambao bila hata kuambiwa tayari walikuwa wameshajua kilichotokea kupitia milindimo ya risasi. Kubwa madereva waingie kwenye magari haraka na watoke na kurudi kwenye ile barabara ambayo mlitoka. Gari na nyuma kabisa wakai watu wanne pamoja na RGB mbili. Najua lazima wataamua kuwafuata tu. Na watakapojaribu kufanya hivyo basi ripweni gari moja. Lazima watapunguza mwendo tena kwa tayari wameshawatoa hapa. Na sisi tutapata nafasi ya kuondoka katika eneo hili. Alizungumza pale bwana Kaliumi na kwa alikuwa anajitoa kwenye kichaka na askari wengine walikuwa wanafanya vile. Na mara moja bwana Kobwe akaanza kuwapanga na ukurute na yeno kikafuru. Alikuwa anatazama sehemu njia za kutokea. Na ni vyema kama mkuu wetu akalijua hili pia. Alizungumza pale bwana Kaliumi na kwa alikuwa anachua simu yake kutokea mfukoni. Ndani ya nyumba ya James Kavini kule Kinyerezi, Dar es Salaam, ni watu wachache sana walikuwa macho muda huu. Ukiachilia mbali askari ambao walikuwa nje ya nyumba, lakini pia ni kamanda Amos Makei pamoja na yule luteni wa jeshi la ulinzi Sergeant Gilbert Ngasa, hao walikuwa macho. Koplo Side Nyenza pamoja na mzee James Kavini mwenyewe, nao pia walikuwa memudu kufumbua macho yao mpaka mida hii ya saa 9 za usiku kuelekea saa 10. Lakini askari wengine watu ambao golendi pamoja na mke wa James Kavini pamoja na binti yake Carolina, watu walikuwa misinzia kwenye makochi. Kwa wanajeshi hii inaitwa pumzisha mwili kabla ya tukio. Yaani unapopata nafasi ya kupumzika basi pumzika, ili kusudi likija jukumu usikumbuke muda uliopoteza nyuma. Katika misinzio yote, mlalo wa mama pamoja na binti yake Carolina ndio ilivutia pale sebuleni. Kwa sababu mama alikuwa amekaa kwenye kochi, Carolina alikuwa amejilaza kwenye kochi pia. Na huku kichwa pamoja na kifua vilikuwa mapajani kwa mama yake, kiuno kilikuwa kimebinuka na kuacha msambo na juu kabisa. Na huku mama mtu alikuwa ameweka mkono juu ya mabega ya binti yake na kulanza kichwa chake, na hilo ndio lilimsaidia hata kuproside kutopata kabisa usingizi. Sura za kukata tamaa zilikuwa zimewatawala tu. Hakuna ambaye alikuwa na uhakika na lengo la Deus Nyatu juu ya Veronica lilikuwa ni lipi, japo sauti ya Veronica ni wazi kabisa kwamba ilikuwa inaonyesha haina mashaka kabisa. Jamani mchoraji wangu, si mkubali yetu mteja wako? Sauti hii ya binti yake iliyomjia kichwani ndio ilimfanya ajue kwamba pengine binti yake alikuwa salama huko aliko. Jamani anasikia kama kuna simu inaita. Alizungumza vile Sergeant Ngasa na watu walitazama na tu. Ni hii hapa simu ya kwangu. Alizungumza vile James Kavili na huko alikuwa anaingiza mkono mfukoni na kuibuka na simu. Na ni kweli kabisa simu yake ilikuwa naita. Alitazama jina la mpigaji akaona kwamba ni namba ngine kabisa. Huyo dereva anapiga huyo. Alizungumza vile mzee James Kavini kwa pupa na mshtuko kiasi cha kuamsha wote waliokuwa melala. Mzee James alipokea haraka simu ile na kisha kuweka sauti ya mtindo wa wazi, yani loudspeaker, ili kusudi kila moja aweze kusikiliza maongezi hayo. Alo dereva, vipi habari za saa hizi? Alisalimia vile mzee James Kevin na huko alikuwa anajaribu kudhibiti kihoro chake. Naomba kuzungumza na Captain Amos Makei wa Mbogolendi. Ilisikika sauti tulivu kabisa ya kiume kutoka upande wa pili wa simu. Watu walimtazama tu bwana Amos Makei ambaye huyu ni kama naye alishangazwa na ombi hili la dereva huyu Deus Frank Nyati. Zikatia sheria zake asije kukata simu. Alinongona vile mzee James Kavin na huko alikuwa anampatia simu Amos Makei. Kapteni Amos Makei, troop commander. Nami ni wewe, ni private Deus Nyati. Alizungumza vile Kapteni Amos Makei kwa sauti tulivu iliyokuwa na tahadhari kubwa, na huku mzee James alikuwa anajaribu kumkonyeza Amos Makei kufuata sheria za kijana huyo mwenye msimamo isiyo kwa ya kawaida katika sheria zake. Ndiyo afande Kapteni, nahitaji kukukabidhi Veronica James. Je, unaniahidi usalama wake na kwa familia yake yote mpaka watakapofika Mbogolendi? Ilisikika ile sauti tulivu kabisa ya Deus Frank Nyati. Hapo sasa Captain Amos Makei alimtazama mzee James Kavini ambaye huyu
alimonyesha ishara ya kukubali na kisha alimtazama Sajenti Ngasa ambaye pia alitoa ishara ya kukubali kwa kichwa. Ndiyo, nakubali, labda uniambie tunakutana wapi na ni saa ngapi. Alizungumza pale Captain Amos Makei kwa kujiamini kweli kweli. Uelekeo ni Kisarawe. Muda ni wowote kuanzia sasa hivi. Lakini nilikuwa na jambo moja. Alizungumza pale Deus Nyati kwa sauti ambayo akina Amos Makei hawakuamini kabisa kama ilikuwa naongelewa na mtu hatari waliowahi kumsikia kabla ya leo. Na kusikiliza Deus. Alizungumza pale Amos na huku watu wote walikuwa makini kweli kweli wakisubiria kusikia utaratibu wa kijana Deus Nyati ambaye leo alikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo anazijua sheria zake. Hakuna majeshi rafiki katika mpango huu. Alizungumza pale Deus kwa sauti ya utulivu kabisa ambayo hata akikwambia kimbia unaweza kucheka na kukaa chini kabisa hata kama ulikuwa unatembea. Wote walimtazama tu yule luteni wa jeshi la ulinzi ambaye pia alikuwa anawatazama wao na huko alikuwa anakubaliana nao kwa kichwa tu. Sawa, imekubalika hiyo. Japo naona kuna sheria zako leo umeamua kuzivunja kama vile hakuna kujuana majina au ili ya kutumia bunduki. Alizungumza pale Amos Makei na huko alikuwa anaendelea kucheka kidogo. Najua mnahitaji kulinda. Na ndio maana siwezi kuzuia mwanajeshi kuwa na bunduki. Lakini pia siwezi kuficha jina ama kuleta sheria za malipo na ulinzi wa mizigo. Kwa sababu hii sio biashara. Ilisikika sauti ya Deus Nyati na mwisho wa siku simu ilikatwa. Hapo sasa bwana Ambos Makei alimtazama luteni wa jeshi la ulinzi. Wanasema aje kaka, umesikia sheria za Deus Nyati? Alizungumza pale Ambos Makei na mzee James akadakia. Na ule bwana alivyoni kwamba ukivunja sheria yake hata moja tu, inapotaro na kumeharibu kila kitu yani. Alizungumza pale mzee James kavi na kionyesha msisitizo. Najua ndio, lakini sasa tuwezi kuondoka hapa na kuacha peke yenu. Kwa sababu kiashiria mbali kundi la wasi la UMD ambapo wanawawinda kina Deusi. Lakini pia kuna askari wachache wa jeshi la polisi ambao pia wanawasaidia UMD. Kama mlivyosikia kwa Veronica alikisema kwamba kuna askari wapo pamoja na majambazi. Alizungumza pale huyu luteni na hapo sasa wakaanza majadiliano ya muda mfupi. Na kisha walikubaliana kwamba wataondoka na kikundi kidogo cha jeshi la ulinzi kwa maana kwamba section 2. Yaani watu 14. Wengine watabaki kulinda nyumba ya mzee James Kavini ambaye hii itabaki na mke wake pamoja na binti yao Carolina, na huko mzee James pamoja na hawa askari wa Mbogolendi wakiongoza na kule Kisarawe ambako wamekubaliana na Deus Frank Nyati. Muda ulikuwa umekwenda kweli kweli. Waziri Dickson Chitopela akiwa anasubiria tu taarifa kutoka Tanzania ambako sasa alikuwa na uhakika wa kuwa tayari kikosi cha kombeni ya A cha UMD kilikuwa kimeshafika katika eneo hilo na kukutana na watangulizi wao yani akina General Kadumia na wenzake akina Luteni Enoki Kafuru, na yeye huku Mbogolendi hakuwa amekabure. Ndipo sasa alipoamua kutuma waraka kwenda kwa Chilopo akimtaka posti mtandaoni habari nyingine ambayo sasa alikuwa naamini kabisa kwamba ndio itasimamisha kazi zote za kuwasaka waasi na kuimarisha ulinzi katika mipaka ya nchi. Na badala yake mfarume atashanganyikiwa na kuamini kila kitu ambacho yeye atakuwa anamweleza. Nayo ilikuwa ni habari ya lengo la kichochezi kabisa yenye kichwa cha habari kilichokuwa kinasema kwamba pigo kubwa kwa mfarume Erwis. Habari hiyo ilikuwa na maelezo aliyokuwa anasema kwamba General wa jeshi ambaye huyo anaaminiwa na mfarume Erwis anatajwa kuwa ni mfuasi wa kundi la uasi la UMD. General huyu ambaye amekuwa akijifanya yupo mstari wa mbele kusaidia harakati za kuzuia na kupambana na waasi wa nchi hii, sasa imebainika kwamba yeye ni mmoja kati ya viongozi wakubwa wa kundi hilo lenye lengo la kuikomboa nchi kutoka kwenye utawala wa kidhalimu wa kifarume na kuwa na utawala wa kidemokrasia. Alipomaliza kutuma habari hii yenye kuchochea na kuwasiliana na Chiropo, ndio wakati ambao waziri huyo mwenye dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama alipoiona simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alipoitazama jina la mpigaji alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali. Alipokea haraka tu simu hiyo bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu alikuwa ametegemea mambo kama haya aweze kutokea, kwa sababu wizara yake bwana Chitopela ilikuwa katika jukumu zito kweli kweli la kuhakikisha usalama katika nchi, hasa katika kipindi hiki cha tishio la mapinduzi. Salamu mwanahabari wa serikali tukufu ya Mfarume Irvisi.
Alisalimia vile Dixon Chitopela mara baada ya kupokea simu ile, na alikuwa anaweka sauti yake kama vile alikuwa ametoka usingizini hivi. Salamu waziri mtifu wa mfalme Elvis. Nimekupigia simu kukupatia taarifa kwamba kesho saa 2 asubuhi kuna kikao cha kamati ya ulinzi na usalama kwenye ukumbi wa Gordon House. Kwa hivyo ni lazima uwepo wewe kama waziri mwenye dhamana. Alisikika msemaji wa serikali kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyenyekevu kama ilivyokuwa kawaida ya watu wa kule Mbogorendi. Hapo sasa waziri Chitopela aliacha tabasamu pana. Alikuwa anaona kwamba sasa alikuwa anaelekea kwenye sehemu ya kujipatia ushindi mkubwa ambao alianza kutengeneza muda mrefu uliopita, ikamaliziwa na taarifa ambayo itamfanya mfalme asimwamini kabisa General Sixmond, ambaye japo hajamtaja katika habari, lakini ni wazi kabisa kila mmoja atakuwa ameshamtambua general ambaye alikuwa anazungumziwa kwamba ni General Sixmond. Sawa, basi nitafika hapo mapema tu. Alizungumza pale waziri Chitopela kwa sauti ile ile ambayo ungesema kwamba alikuwa anatoka usingizini. Wakati ule ule sasa simu yake nyingine ilikuwa inaanza kuita pia. Simu hii ndio simu ambayo huitumia kwa kazi zake za kimapinduzi. Chitopela alikata simu na alikuwa anachukua ile simu yake nyingine ambayo jina la mpigaji lilikuwa linasoma Erasto Kadumia. Ile mstua kidogo bana Chitopela, kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi tu umepita kutoka mewasiliana na Kadumia. Hapo sasa moja kwa moja ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Akapokea simu ile mara moja. Nambia Kadumia, vipi, kuna jipya? Aliuliza pale Chitopela kwa sauti ambayo ilikuwa na kihoro, yani kimuhimu hivi cha kutaka kusikia taarifa mpya ilikuwa ni gani. Mkuu, tumelazimika kuwashambulia polisi, lakini haina madhara sana kwa sababu tumeshawawekea mtego wa kuwaondoa katika eneo hili ili kusudi na sisi tuweze kuondoka zetu. Alizungumza pale bwana Kadumia kwa sauti ya chini sambamba na sauti za michakato ya vichaka. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anatembea kwenye vichaka, na huko ngurumo za magari zilikuwa zinasikika kuashiria kwamba kuna magari alikuwa anaondoka katika eneo hilo. Okay, basi safi, vipi kuhusu mipango ya kupata zile pesa pamoja na binti wa James Calvin? Mmefikia wapi? Aliuliza pale Dixon Chitopela, na Kadumia akajibu kwa sauti ile ile pia. Sasa hivi hapa mkuto anaelekea upande wa mjini kwa kutumia pori kwa pori. Mara baada kuondoka katika eneo hili, wakati ule polisi wanatusaidia kutambua maficho ya yule dereva ambaye kama tukishapewa taarifa, basi sisi tunaweza kuvamia kwa nguvu zote na kuhakikisha tunamchukua yule mwanamke na begi la pesa. Alizungumza pale bwana Kadumia kwa kujidai hivi. Hapo huku Dikisoni Chitopela alionekana kufurahia kidogo. Wakisawa, lakini sasa jitahidi ni bwana, mtumie muda huu huu ambao bado serikali haijatambua lolote kuhusu sisi, na wakiwa wanaamini kabisa kwamba James Cambridge ni mmoja wetu. Ikiwezekana tumieni magari ya kiraia kuingia mjini na kuzuia kabisa jeshi la Mbogolendi wasije wakamsafirisha James, kwa sababu akija huko lazima ataropoka kila kitu kuhusu sisi. Navyojua mimi lazima utafanya naye mahojiano ya kina kabisa, na hata zungumza ukweli wote juu ya sisi hapa. Alizungumza vile Chitopela, na hapo kidogo Kadumia katili ya shaka hivi. Ebu subiri kidogo mkuu, kuna jambo hapa inabidi ufahamu. Serikali haimshikiri bwana James Calvin kama ni muasi. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba serikali ya Tanzania na serikali ya Mbogolendi zote kwa pamoja zinampatia ulinzi mkali James pamoja na familia yake kama watu muhimu na VIP ambao wako hatarini. Alifafanua vile bwana Erasto Kadumia, kama ambavyo alikuwa ameambiwa na CP ulinzi, kwamba James Calvin sio kwamba alikuwa ameshikiliwa na yuko chini ya ulinzi kwa sababu eti alikuwa anashirikiana na waasi. Hapana, ni kwa sababu alikuwa anapewa ulinzi ili asiweze kufikiwa na watu wabaya. Hapo sasa Chitopela aliganda kwa siku kadhaa. Alikuwa anatafakari jambo, na uko macho alikuwa amemtoka kama vile alikuwa amebanwa shingoni hivi. Lakini huku nchini hakuna taarifa zote mbona ambazo zinaonyesha kwamba wamebaini chochote kwenye mpango wetu juu ya James? Alizungumza pale Chitopela kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha mshangao na kutokuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Mkuu, kile ambacho mimi nakueleza ni kwamba mpaka sasa jeshi la Mbogolendi wako nyumbani kwa James Calvin, na wanashirikiana na jeshi la ulinzi la Tanzania kumlinda yule mpuuzi. Sasa kama wangekuwa wanaamini kwamba James ni muasi, si wangekuwa wameshamchukua na kumleta nchini kwa ajili ya kumhoji? Ama wangekuwa wamemchukua na kumpeleka kwenye kituo cha polisi? Alizungumza pale bwana Kadumia,
na hapo ndipo sasa bwana Chitopela alipoamua kulandanisha matukio. Moja lilikuwa ni tukio la askari 16 wa Mbogolende kutuma Tanzania kwa Frank Nyati, na huku taarifa zao zikiwa ni siri na kuwekiwa kificho cha kwamba wanakwenda kushiriki zoezi la pamoja. Lakini pili ni kitendo cha kufichwa kwa taarifa muhimu za matukio yanayoendelea nchini Tanzania. Nuku yeye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anatengwa wakati alikuwa ni waziri mwenye dhamana kabisa. Na tatu pia ni kitendo cha serikali kutotoa tamko lolote juu ya uvumi wowote wanaozaga mitandaoni juu ya waandamanaji na wapinzani wa serikali. Na mwisho kabisa alikuwa anafunua ufahamu wake juu ya ukweli wa maneno ya Kadumia kwamba kama kweli wali askari wa Mbogole ndio wako nyumbani kwa James Kavini, lazima bwana James Kavi natoka ameeleza ukweli wote kwa askari hao wa Mbogole juu ya nani mhusika wa kundi la wasi la UMD, na yeye Chitopela ndiye ambaye alimpigia simu akimtaka akutane na wajumbe wake kwa ajili ya mkutano kule hotelini Shekilango. Asa hapa ni kwa nini Ufaruma anataka niende kwenye kikao cha ulinzi na usalama kesho asubuhi? Kufu manake huo ni mtego ama? Alikuwa na wazia vile tu bwana Chitopela akiwa na sawa kabisa kwamba simu yake ilikuwa hewani, na kilichomstua ulikuwa ni mlio wa kiashirio cha kwamba kuna simu ilikuwa nataka kuingia kwenye simu yake. Akatazama simu ile. Aliona kwamba alisha kwamba simu ya Kadumia ilikuwa hewani, lakini pia kuna simu nyingine ya Chiropa ilikuwa inataka kuingia. Hapo sasa ni kama Chitopela alizinduka kutokea kwenye bumbuazi hivi. Kadumia, sasa chochote ambacho mnafanya kikisheni mnafanikiwa kupata hizo pesa. Sasa ni wakati wa kufanya kazi yetu kwa uwazi kabisa. Nitakupigia simu baadaye. Alizungumza vile Chitopela na kisha kupokea simu ile ya Chiropo. Niambie Chiropo, mambo yanakwenda vipi uko Songea? Alizungumza vile Chitopela kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa tahadhari hivi. Mkuu, lakini hapa naona mambo ni kama yako tofauti kidogo. Nimeshindwa kabisa kuingia kwenye akaunti yetu ya mtandao. Ni wazi kabisa kuna mtu ameingilia na kubadilisha kabisa neno la siri. Na kama amefanikiwa kubadilisha, lazima atakuwa amejua kabisa kwamba tunatumia network ya ubarozi. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba tumeshaanza kubainika. Alizungumza vile bwana Chiropo na kuzidi kumtia wenge zaidi Chitopela. Nitakupiga simu baadaye Chiropo, cha msingi kuanzia sasa hivi kaa kwa tahadhari. Alizungumza vile bwana Chitopela na kukata simu, na kisha aliingia kwenye mtandao na kwenda kutafuta ile kurasa yao ya kusambaza uvumi wa kuichambua serikali. Hakuingia kama mmiliki, lakini aliingia tu kama watazamaji wengine. Anakutana na habari moja tu kati ya makara nyingi ambazo alizowahi kuziposti katika peji ile. Habari zote zilizopostiwa usiku wa leo imebainika kwamba ni za uongo. Samahani kwa usumbufu na habari zote zisizo na uhakika. Habari za kweli zitapatikana kesho asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa imeandikwa katika ukurasa hiyo pendwa. Ilikuwa na habari moja tu kama hiyo. Hapo sasa Chitopela kaacha tusi kubwa sana la nguoni. Na huko alikuwa anafunga kompyuta yake mpakato na kuingia chumbani ambako mke wake alikuwa amelala fofofo. Alimtazama kwa sekunde kadhaa kama vile kuna jambo alikuwa anataka kumaliza. Lakini alisita tu na kuelekea moja kwa moja kwenye kabati lake kubwa la ukutani. Akachukua sanduku lake lililokuwa na ukubwa wa wastani na kisha alifungua draw fulani kwenye kabati hilo hilo ambalo lilikuwa limejaa pesa kibao. Akaanza kuzichukua na kisha kuziweka kwenye ile sanduku lake. Alipomaliza akaweka nguo chache na kisha akachukua funguo ya gari na kutoka zake nje. Akamwacha mke wake alikuwa amelala tu. Akaingia kwenye gari na kuondoa gari taratibu, na huko alikuwa anapiga simu sehemu ambayo haikuchukua dakika kadhaa kupokelewa simu hiyo. Sasa sikia kanguru. Sogeza gari kwenye mpaka wa kaskazini mwa Mbogore, ndiye natakiwa kuvuka hapo haraka sana sasa hivi. Alizungumza vile bwana Chitopela akionyesha msisitizo na kuchanganyikiwa hivi. Mkuu, haina haja ya kuvamia mpaka wa kaskazini, naweza kuwafanya wagundue uwepo wetu upande huu. Kama ni swala la kuvuka mpaka, kuna njia za tembo pembeni ya geti la kaskazini. Ni kilomita kama 10 tu mashariki, unaingilia kijiji cha Kipara nyuma ya mlima Kisigino. Unakuta askari wanakusubiri mpakani na kukuongoza hapo. Alizungumza vile kwa nguru, na wakati ule ule sasa gari la Chitopela lilikuwa linashika uelekeo wa kaskazini mwa nchi hii ndogo na tajiri ya Mbogolendi. Wakati bwana Chitopela anaelekea kaskazini mwa Mbogolendi, huku mfarume RVC pamoja na mke wake Malkia Vasilisa ndio kwanza walikuwa najiandaa kulala, wakiwa wameingia muda mfupi kutokea kule kwenye mahojiano na Sergeant Ashraf. Na ndio wakati ambao simu ya mfarume ilipoanza kuita. Ilikuwa ni kutoka kwa mwanahabari wake ambaye huyu alikuwa anampigia,
naye kaipokea mara moja simu ile akiwa anatarajia taarifa za kuhusu mtandao wanaoeneza uvume usiofaa kwa serikali yake. Mfarme Irvis alipokea simu ile na kama ilivyo kawaida yake aliweka sauti ya wazi kabisa eneo la loudspeaker kusudi mke wake pia aweze kusikia. Salamu ewe mfarme mwema Irvis Mbogo wa kwanza. Alisalimia vile msemaji huyu wa ofisi ya mfarume ambaye ni mmoja kati ya watu waliowasiliana mara nyingi na mfarume usiku wa leo. Nambie msemaji, vipi, kuna jipya gani tena mara hii? Alizungumza vile mfarume na huku alikuwa na katisha salamu ili ya msemaji, na hii ni tabia yake hasa anapozungumza na watu wake wa karibu. Samani sana kwa kukusumbua tena usiku huu mfarume, lakini kuna taarifa mbili muhimu na ni vyema ukazipata. Alizungumza pale huyu msemaji wa Golden House. Na kusikiliza, endelea tukuzungumza. Mfarme, kuhusu mtandao wanaosambaza taarifa za uvumi juu ya serikali yetu, tayari tumeshabaini kwamba unarushwa kupitia network ya wabarozi wa tawi la Songea huko Tanzania. Tumeshaudukua mtandao wote na kufuta makala zote. Lakini pia tumeposti habari za kuomba radhi kwa wasomaji wao na kueleza kwamba taarifa zote hazikuwa na ukweli na hazijafanywa uchunguzi. Lakini pia tumeeleza kwamba habari zote zenye uhakika watazipata kuanzia kesho asubuhi. Alizungumza pale msemaji huyu wa mfarume. Na hapo sasa mfarume alimtazama mke wake Vasilisa ni kama alikuwa anamtaka atoe neno hivi. Kwa maana hiyo ni kwamba katika wafanyakazi wetu au barozi wetu uliopo Songea kuna ambaye anajihusisha na kundi la uasi la UMD? Aliuliza pale malkia Vasilisa. Ndiyo malkia. Kuna wafansi wa UMD ndani yake. Sasa tunapitia rekodi za mtu mmoja baada ya mwingine kusudi kujua nani anaweza kuwa anahusika na UMD. Alizungumza vile msemaji huyu wa mfarume. Okay, tupatie habari ya pili. Alizungumza vile mfarume Irvis, na hapo sasa msemaji alianza kueleza. Taarifa ya pili mtukufu mfarume ni kutoka Dar es Salaam usiku wa leo katika misitu fulani nje ya jiji la Dar es Salaam. Imepatikana miili ya watu zaidi ya 17 ambayo ilihisiwa kwamba ni askari wa UMD, wakaitwa watu wetu wa Mbogolendi katika ubaruzi wetu wa Dar es Salaam, na wakaenda kutambua wasi wale wakishirikiana na wanausalama wa Tanzania. Alizungumza vile msemaji wa mfarume akaendelea kueleza pia. Watambuzi wa Tanzania walifanikiwa kutambua watu wao ambao idadi yao hawakuzidi 7. Wengi ni watu ambao walihusianishwa na makosa mbalimbali ya kiarifu, mengi akiwa ni makosa ya ujambazi, nao wakatoweka katika hali ya kukimbia kesi zao, na mwisho ndio wamepatikana wakiwa wameuawa. Alieleza vile msemaji wa mfarume ambaye pia aliendelea kueleza tu. Na miili ya watu iliyobakia ambayo ni miili 11 tumetumiwa picha zao kwa ajili ya kuwatambua, na tumeshawatambua kwamba ni wanausalama watoro wa jeshi la Mbogolendi na askari wa Mbogolendi wakiwemo akina Tambwe Zaidi na Ramadhani Mbwambo na wengine wengi ambao orodha yao itakufikia mapema kesho ofisini. Alizungumza pale msemaji wa mfarume. Japo haikuwa ni ajabu sana tena kwa mfarume kusikia tena kwamba eti askari wake wa zamani kukutwa kwenye ushirika na kundi la wasi la UMD, lakini kuna jambo jingine ambalo alikuwa anahitaji kujua. Hao watu wameuawa vipi na nani ambaye ni muuaji wa hao watu? Aliuliza pale mfarume Irvis. Mtukufu mfarume, inasemekana kwamba waliuawa katika mapambano na askari wa zamani wa jeshi la Tanzania la ulinzi Deusi Frank Nyati, ambaye pia ni mtoto wa Kanali Frank Nyati, wakati wa mapambano ya kumwokoa msichana Veronica kutoka kwa kundi la UMD. Alizungumza vile msemaji wa mfarume na likamtoka neno mfarume Irvis. Safi sana. Nahitaji kukutana na Deusi Frank Nyati. Alizungumza vile mfarume Irvis ambaye tu mara baada kukata simu alipiga simu kwa General Sixmund na kumaliza lengo lake la kuwa awaelezi askari wa kikundi cha AR wafikishe salamu zake mara watakapokutana na Deusi Nyati. Na tena mtukufu mfarume, nimepokea taarifa kutoka Tanzania. Deusi Nyati sasa anakwenda kukutana na askari wetu ili kusudi wakabidhi Veronica mtoto wa James Calvin. Alieleza vile General Sixmund. Sawa, nafikiri mpaka asubuhi nafika nitakuwa nimepata taarifa muhimu zote. Lakini kwa sasa tuma askari wa kumfuatilia Chitopela kwa kila kitu ambacho anafanya. Na na wasiwasi mkubwa kwamba kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda hapa, anaweza kuwa ameshastuka kwamba tayari tumeshagundua kwamba yeye ndio mhusika mkuu wa kundi la uasi la UMD.
alisikika vile mfarume Irvisi, na kama unavyojua neno la mkubwa kiserikali ni amri, hata akitanguliza neno naomba, lakini huwezi kulijadili, wewe ni kutekeleza tu. Kule kazi mzumbwe sasa mambo yalikuwa ni mchaka mchaka kweli kweli. Upande wa Deusi Nyati, kijana wetu anapomaliza kuzungumza na Kapteni Amusi Makei, anamtoa Veronika kwenye mapaja yake na kisha anaingia chumbani kwake na kuanza maandalizi ya safari. Anavaa suruali yake ya kaki, t-shirt jeusi, viatu vya ngozi vyenye shingo ndefu, kwa maana kwamba ni buti za rangi nyeusi, lakini pia alifunga kifadio cha kisu kwenye mguu wake wa kulia karibu kabisa na kilipoishia kiatu. Akachukua kila ambacho alikuwa nakiona kwamba kilikuwa kinafaa katika usiku ule, kuanzia tochi, kamba ndogo, chuma pamoja na kifuko kidogo cha kubebea maji, water bag ambapo wazungu wanaita hivyo, ambacho huwa kinabebwa mgongoni. Mara baada ya hapo sasa akaandaa nguo pamoja na viatu kwa ajili ya Veronika, japo ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kutokana na umbo la bidada huyo kutokuendana na nguo nyingi za kijana wetu Deusi. Deusi alipoona alikuwa ameshamaliza maandalizi yake, akarudi tena pale sebuleni ambako Veronika alikuwa amelala fofofo, akamwamsha taratibu. Mchoraji, jamani, uone kama usiku sana. Unaniamsha kwa nini au unataka tena? Alizungumza vile binti mrembo Veronika kwa sauti ya kulalamika hivi. Hapana Veronika, hapa inabidi tuende kwa baba yako kwa sababu hajaacha kuwa na wasiwasi kutoka muda ule. Alizungumza vile Deusi na ukweli kwa naanza kumpembua nguo bidada huyu kwa ajili ya kumvalisha nguo nyingine. Lakini jamani, si tungesubiri tu hadi kesho? Alizungumza vile binti Veronika kwa sauti iliyokuwa na kulalamika hivi lakini kwa kudeka hivi. Mchana huu inakuwa ni hatari sana kwetu, ni vema tukitumia usiku huu kupunguza hatari za kuonekana na maadui zetu. Alizungumza vile Deusi Frenki Nyati na huku alikuwa anaendelea tu kumpembua nguo zake Veronika, na sasa alikuwa anamalizia kumtoa nguo ya chini. Hakika ilikuwa inahitaji moyo sana kutenda kama vile, kwa sababu hata Deusi mwenyewe alishamasika kula kitumbua kwa mara nyingine tena, lakini hakuweza kufanya vile kwa sababu alikuwa na jukumu kubwa mbele yake. Lilikuwa ni jukumu la kumfikisha Veronika kwa baba yake salama kabisa. Kwa sasa ndio utaki kuendelea kukaa na mimi tena? Aliuliza vile Veronika kwa sauti ambayo ilikuwa imenyongea, akiwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa apendi kabisa kuachana na Deusi usiku ule. Hapana mpenzi wangu, haina maana kwamba hatutakuwa pamoja tena. Lakini sasa ni muhimu sana ukaungane na wazazi wako ambao wanatakiwa kwenda kukutana na mfarume huko Mbogoleni. Alizungumza vile Deusi ambaye sasa alianza kumvalisha t-shirt bidada huyu mrembo. Na vipi kuhusu wewe, nitakupata vipi ama ndio mwanzo wa kutokuonana tena? Na tukaisha kuwasiliana tu kwenye simu kama ilivyokuwa zamani? Aliuliza vile Veronika ambaye kama una moyo mdogo ungegairi kabisa kumrudisha kwa wazazi wake, kwa sababu alikuwa na umbo, yani alikuwa ameumbika na akaumbika tena. Haiwezi kabisa kutokea Vero, sawa. Amini nakwambia kabisa kwamba kuanzia leo siku zote tutakuwa pamoja. Sitoruhusu tena mtu yeyote aweze kututenganisha. Alizungumza vile Deusi akiwa anamaliza kwa kumkisi mdomoni na ukweli kwa nashusha t-shirt usawa wa tumbo. Wakati hayo yanaendelea huko Dar es Salaam, huko Mbogoleni sasa na kulikuwa kuna zile kwa moto kweli kweli. Kwa sababu wakati mfarume anajifunika shuka mara baada ya kutoka kuzungumza na msemaji wake, mara kasikia tena simu yake ilikuwa inaanza kuita, akachukua na kisha kuitazama kwa na mpigaji alikuwa ni nani. Sixmond tena. Basi hata kuna habari gani mpya ama zitakuwa ni zile zile tu? Alikuwa anajiuliza vile mfarume Ervis na huko alikuwa anapokea simu ile. Sixmond, tutafumba macho japo dakika moja kweli? Aliuliza vile mfarume Ervis kwa sauti ya kulalamika. Samani sana mtukufu mfarume, kuna taarifa muhimu sana hapa, nimeona itakuwa ni vyema kama ukizipata muda huu. Alisikika General Sixmond kwa sauti ya kumradhi hivi. Taarifa zipi tena General? Au ni zile zile za Dar es Salaam huko Tanzania kuhusu kundi la uasi la UMD waliouawa? Mbona tulishazizungumzia tayari? Alizungumza vile King Ervis kwa sauti ya kuonekana alikuwa amekirika kidogo hivi. Hapana mtukufu mfarume, taarifa niliyokuletea ni kuhusu Dickson Chitopela. Ni wazi kabisa kwamba muda huu hayuko nyumbani kwake. Na walizi wake wanasema kwamba alionekana akiwa anatoka kuelekea kazi kazini.
Na mara baada ya kufuatilia kamera za mji za barabara ya kaskazini, tumeona gari lililotoka nyumbani kwake likiwa linatokomea kabisa nje ya mji wa Twenty Town. Ni kama nusu saa hivi iliyopita mfarume. Alieleza vile General Sixmundi. Taarifa hiyo kusema kweli ilimshtua kidogo mfarume. Hii inamaanisha kitu gani? Sixmundi ameshakudua kwamba tunazo taarifa zake? Ama kuna moja wetu anashirikiana naye? Aliuliza vile kwa sauti ya ukali kidogo mfarume Irvis. Mtukufu mfarume, kwa kweli imetushangaza sana hata sisi. Lakini inawezekana ameshagudua kitu kupitia watu wake wa Tanzania. Hasa ukichukulia kwamba ana watu wake kwenye jeshi la polisi la Tanzania. Lakini bado tulifanya kwa siri kubwa sana Sixmundi, ili kusudi asiweze kujua kwamba tumeshambaini. Alizungumza vile mfarume Irvis, ambaye kiukweli ni kama alianza kutiria mashaka juu ya watu ambao alikuwa anashirikiana nao. Ni kweli kabisa mtukufu mfarume, lakini bado haiwezi kumfanya sijue, kutokana na kwamba mpaka sasa vikundi vyake vimeshabainika huko Tanzania. Lakini pia tayari bwana James Cavendish tumempatia ulinzi na wanashindwa kabisa kumfikia. Lakini pia tumeshaudhibiti mtandao wao wa habari za kichochezi. Lazima atakuwa anachukua tahadhari za mapema kabisa, kwa sababu mpaka sasa vyanzo vyetu vya mipakani vinasema kwamba ameshapokelewa na majeshi yake yaliyopo upande wa pili wa mpaka. Alizungumza vile General Sixmundi akionyesha kwamba alikuwa na wasiwasi juu ya uzembe uliotokea. Hapo sasa mfarume Irvisi alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Kwa sasa tunafanya hapa General Sixmundi? Na huyu mpuzi ameshaondoka tayari huyo? Aliuliza vile Irvisi kwa sauti ambayo General Sixmundi alimtambua kabisa kwamba mfarume alikuwa amekashirika vibaya mno. Tunasubiri amri yako tu mfarume, kwa sababu mpaka sasa ana dakika 45 mpaka alishaa kufika kambini. Na kutoka kambi ilipo mpaka kufika barabara kuu ya Songe ya Tunduru ni kilomita 200. Mwendo wa masaa mawili kwa gari lenye mwendo mzuri. Na hii ni kutokana na hali ya barabara. Kambi lake halina ndege wala helikopta. Kwa hivyo tunaweza kuwahi na kumzuia kabla hajaingia ndani zaidi ya miji ya kusini mwa Tanzania. Alifafanua vile General Sixmundi. Sawa General, sasa hii ndio nafasi yako kuweka mambo yako sawa. Na pengine ikawa na faida kubwa kwako ama hasara kubwa kwako pia. Alizungumza pale Irvis kwa sauti kali ya kifarume, sauti ambayo mara ya mwisho iliwahi kusikika mdomoni kwa mfarume Eugene, na sio Eric babake na Irvis. Kama ulivyoagiza mtukufu mfarume, nasubiri kibali chako tu. Alizungumza pale Sixmund kwa unyenyekevu mkubwa. Kibali gani tena Sixi? Tuma watu wakamrudisha huyo mshenzi na hakikisha wanaangamiza kabisa kikundi chake chote cha wajinga. Tumia silaha yoyote ambayo unaona itafaa kutumiwa. Amri. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14. Simulizi yetu nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, ukiwa ni msimu wa 3.